habari ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli yetu ya Waziwazi TZA. Mada yetu ya leo tunaongelea sehemu tano au sehemu nne na zaidi na kuendelea za kumfanya mwanamke apate miemko, yaani namaanisha zile nyegezi. Sehemu ya kwanza kuu, mwanamke mshike maziwa, yale maziwa kuyachezea vile vichuchu vyake vile kuvichezea chezea nini. Kuna wanaume wengine wanakuta nanyonya nini ziwa fanya. Na sehemu ya pili nayo ambayo unaweza kufanya mwanamke kupata ile miemko ile ni pale mwanamume unakuta nani masikio, umemshikashika masikio ukamwemea kwenye masikio, nayo inasaidia sana. Na sehemu ya tatu ni pale mwanamke ambapo anaweza kumsaidia anapokupata miemko, ukawa umemshika sehemu zake zile za siri na kuzichezea chezea nini kuzichezea. Na sehemu ya nne ni pale endapo utaposhika na kile kisimu chake kienda kushikilia nini kukitikenya, kukishikashika vizuri vizuri. Najua wanaume wapo ambao wanaweza mambo hayo, unakuta wengine mpaka wanapita sehemu zile za siri, unakuta anaenda na mlamba na mnyonya na mshikilia vizuri. Afu na sehemu zile za tano ambao ni sehemu ya tano sasa, pale ndipo kumchezea mwanamke, kumchezea mpaka kwa unapitisha vidole vyake, vidole vyako hivyo sehemu zile za siri, unaingiza kati nini, unachezea unapokuwa vizuri ndani. Napo inatusaidia sana na kupata miemko hiyo. Lakini naweza nikaelezea mada hii kwamba kusema ni hivyo, lakini sijajua labda wenzetu, labda kuna wengine tomasa kwenye mbavu, na hapo umpembeni mwa mbavu unakuta napo anaenda anaelekea ile kupata miemko, yani mwili wake unapata ile miemko ile, nayo inasaidia sana. Kwa hiyo ndio hicho tu ambacho tulikuwa tunaongelea kuhusu wanawake na tunaisia ya nani tutoni. Kwa ndio hicho ambacho tulikuwa tunaongelea kwa asanteni, tutane kipindi kijacho. Usisahau subscribe, comment, like na kushare. Tukutane video ijayo.